I don't think he will. So mimi nimemuibia siri tu kidogo kama mzee nyumba 10 hapa. Niona watu wale wamechelewa, nikaona rais unaniona ninamjua. Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale rais amekaa. Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? Who else have you gone to see? These are things myself I don't understand. As I said, you know, mimi sielewi. Mimi mambo ingine sielewi. So, mimi boss nachunga kazi yangu. Unajua, rais tangu uniteue, I've been late in your meeting one day only. Na rais, where do you ulinichanganya siku hiyo? Because, ulisema utatoka hapa saa moja unusu, tukutana airport saa mbili, ukatoka saa 12 unusu. Sasa by the time nimefika nikakuta umeketi. And I was embarrassed because where else was I when my boss is seated waiting? Where else could I be?